na siete alipotea alipigiwa simu na supuo mioro. Mi simjui vizuri, sijawahi muona, lakini walikuwa wanaongea. They end a long conversation. Hiyo siku na chat. Alafu kutoka hapo akampigia simu, akamwambia wakutane, kuna mambo anataka kuongelelea. Naye akaenda kuitika, akatoka nyumbani kukiwa around 1 hapo kuenda juu saa 8. Akaenda kumuiti wakutane, na kutoka hivyo hajai rundi tena hadi wa leo. Walikuwa wanasema wakutane, wakaongea mambo fulani. Sasa mimi sikusikia, nilisikia wakisema wakutane Meru Town, wakaongea mambo ya siasa. Alitoka nyumbani saa 8, na mimi sasa akaenda hivyo around 2:30 hapo nikampigia simu, akaniitika, akaniambia wamepatana nao, acha wakaongee. Nivyo na mimi nikasema hebu niwapee nafasi nzuri ya kuongea. Kutoka hapo nikampigia, nikamtuma message saa 4 ya kujibu. Kukakaa nikampigia tena simu, hakuchukua simu. Nikasema tu labda ako busy, akirudi atanipigia. Kutoka hapo tena ndio kukakaa hivi nikalala. Sasa nikaamkia tena asubuhi kuipiga, ikawa mteja. Nikasema labda mume wangu atarudi, acha nimsubirie. Nikakaa sadi yote hakuna, nikipiga simu aingii, simuoni. Usiku hivyo ikawa hivyo tena, hakuna simu yake aiendi wala kurudi nyumbani. Kutoka niripoti mande, kwanza nilianza na maua, nikaripoti hapo kwa DCI. Wakaniambia mwenye alikuwa na deal na hiyo information ya kutraki simu hakuwa. Nikasubiria mpaka saa 10 hivyo, nikaona bando hajarudi kwa ofisi, tukaenda nyumbani. On Wednesday tukakuja tena, tukakuja Meru kwa CCIO. Tukakuta ako na hiyo information already, akatuambia anashughulikia. Kurundi nyumbani tukawa tunasubiria, hakuna hiyo effort yetu, hakuna matunda. Ndio sasa tukaona tukimwambia, anamwambia simu yake inatumika mahali lakini hakuna kitu ingine. Hata hiyo mshukiwa mwenye alikuwa ameitana kwa hapo tu, hakuna yeye hajachukuliwa hatua yoyote ile. Leo nimepitia hapo kwa CCIO, lakini sijapata kitu cha kufurahia, sababu hakuna hata jawabu nzuri yenye hata naisafiria niseme at least inanjivunia. Leo hata nimepata ujumbe yenye nitaambia watu wengine huko nyumbani, hakuna, sababu naambiwa simu inatumika na hata hakuna simu naona. Mimi ni mama wa watoto wawili na ni watoto wachanga, mvulana na msichana. Daniel ndiye alikuwa breadwinner wetu, ndiye alikuwa anatutafutia riziki ya kila siku. Andi kutoka aende, tuko hapo majirani ndio wanatufadhili na chakula, na unajua wasi wakatufadhili maisha. Ni ombi langu kwa serikali angalau at least waingilie mambo, tupate nipate bwanangu na maisha itakuwa sawa. Sniper alikuwa blogger wa siasa, siasa zake zilikuwa za mtandao, alikuwa anapiga siasa za mtandao. Threat ni mingi sana, mpaka mimi naofia, naona maisha yangu yako hatarini, sababu kuna mtu anainuka anasema hivi na vile, mwingine anainuka upande huu mwingine. Sasa mpaka saa hizi sina amani, hata maisha yangu iko hatarini, sijui itakuwaje. Sasa ombi langu kwa serikali kuu ni waingilie kati, waniletee bwanangu, ndiye wa muhimu kwa haya maisha yetu. Na tena nasema tena, watoto wetu ni wadogo, mi mwenyewe siwezi, sababu kuna huyu nakaa na shida kumshika hapa, sitaweza. Ni mimi niko na watoto, ni mimi natafuta chakula, sitaweza. Ni ombi langu serikali iingilie kati, wanisaidie, wamtafute bwanangu na tutaishi vizuri, at least tutafurahia. Na sniper, kama uko mahali, kama familia tunakuhitaji. Actually tumekumisi sana, unajua vizuri, we love you, tunakupenda ukiwa karibu nasi, tunakuhitaji.